kuboresha lishe kwa kulisha watoto shuleni na kutunza shamba barani Afrika. Elimu ni mojawapo ya uwekezaji muhimu zaidi taifa lolote linaweza kufanya kwa ajili ya kesho yake, na kesho hii ipo mabegani mwa watoto waendao shule. Wengi wa watoto waendao shule duniani kote wanaugua anemia, inayojulikana kuleta uchovu na viwango vya chini vya utendaji wa kimwili, pamoja na athari kali kwenye ukuaji wa uchumi na maendeleo ya kitaifa. Kulingana na ripoti ya shirika la afya duniani WHO ya mwaka wa 2008, anemia inaathiri 49.1% ya watoto waendao shule duniani na 71% Afrika. Muungano wa Pan-African Bean Research kupitia muungano wa kimataifa wa Biodiversity International na International Center for Tropical Agriculture wamependekeza kuingiliwa kati kwa mtindo wa kichakula ili kujaza pengo hili. Maharagwe yaliyo na viwango vya juu vya madini ya chuma na zinki, ambayo ni maradufu yakilinganishwa na aina zingine za maharagwe ya kawaida, yaliundwa kupitia njia za kawaida za kuzalisha mimea na kuruhusiwa kuuzwa kwa njia ya kibiashara, na ndivyo shule zilivyoweza kupata njia ya kuwa na maharagwe. Kupitia kufanya kilimo shuleni, watoto na wazazi wamejifunza faida za maharagwe, ambayo yakiliwa mara mbili kwa siku hutoa hadi 80% ya mahitaji ya kila siku ya madini ya chuma yalivyohitajika kuimarisha utendaji wa utambuzi. Hapa tunazungumzia umakini wa kumbukumbu, muda wa kuwa makini na nguvu za kufanya kazi za kimwili. Kwa sasa tunatumia shamba za shule kama njia ya kupata ushirikiano wa jamii na katika kuimarisha programu ya lishe shuleni. Ili kuanzisha shamba za shule, tunatumia mbinu ya sekta nyingi. Wizara za elimu na kilimo zilichagua shule husika. Serikali ya mtaa, wanasiasa na mashirika ya wakulima ya jumuiya walishiriki ili kukuza uzalishaji wa juu wa maharagwe yaliyo na wingi wa madini ya zinki na chuma. Shule hizi zilipokea karibu kilo 20 hadi 30 za maharagwe kwa ekari moja ya shamba. Mwalimu mmoja alipewa jukumu la usimamizi wa shamba akishirikiana na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Pia walipokea mafunzo kuhusu faida za maharagwe kwenye afya ya udongo. Nchini Kenya, tunashirikiana na zaidi ya shule 10, takriban wanafunzi 9,500 kupitia programu ya vilabu vya 4K, ambapo watoto waendao shule hujifunza kuhusu thamani ya maharagwe na jinsi ya kuyakuza. 4Ks zinasimamia kuungana, kufanya, kusaidia Kenya. Nchini Zimbabwe, tunashirikiana na shule 14, takriban wanafunzi 10,015. Tanzania ni shule 492, takriban wanafunzi 238,972. Rwanda ni shule 8, takriban wanafunzi 6,800. Shule moja Burundi, takriban watoto 600, na shule mbili za sekondari nchini Kamerun, takriban wanafunzi 7,000. Wazazi mara nyingi hualikwa katika mikutano ya wazazi na walimu ili kujifunza kuhusu umuhimu wa aina hii ya maharagwe yenye madini ya zinki na chuma, na wanahimizwa kuzikuza kwa ajili ya afya na mapato. Mbali na mafunzo kwa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kulima maharagwe yenye madini ya zinki na chuma, pia tunashinikiza ujumuishaji wao kwenye programu za lishe shuleni ili kuongeza 10% ya watoto wanaopata mlo mbalimbali wenye virutubisho vya kutosha. Usajili katika shule yetu umeimarika pakubwa tangu kuanza kwa programu hii ya lishe. Wengi wa watoto hawa wamekuwa wakija shuleni kwa sababu ya chakula, na hilo ni jambo nzuri.
Nina furaha kwamba watoto hawa wanafurahia hata zaidi kuwa shuleni, alisema mmoja wa walimu wanaoshabikia programu za lishe shuleni katika shule moja kule Moshi. Wasindikaji nchini Burundi wanazalisha unga mchanganyiko na kusambazia shule 60 za chekechea zilizo na watoto 3,600. Akina mama 240 wanafunzwa jinsi ya kutayarisha unga huu wa maharagwe kwa ajili ya kuliwa nyumbani na pia mkakati wa ajira.